So na feel unaweza sacrifice ujitoe kwa hiyo category, acha watu wengine wasitiwe hapo. But na feel they can take it again. I think fans wa HBR na fans wa Uncut, siko sure kama unasikiza the underground sana na hip hop, maybe Hip Hop Republic, but na feel HHC inaweza chukua tena ama The Jump Off. Graffiti Artist of the Year, sijafuata Graffiti Artist this year, but najua Art by Wama, Kidakwa, Blaine walikuwa kwa last year's category. Tena Dado ndio I think the new name here, so hapa sijui, and pia sijui how someone judges kusema who's the Graffiti Artist of the Year. Hiyo nitangoja kuona. Album of the Year. Acha nianze na e-comment iko hapa kwa screen. Yeah, 6 days ago, someone says Don Omar Don is lit. Allow me to drink my water. Acha nirudie. Tukue watu waaminifu. Tukinominate watu na tukipiga kura tafadhali. Isikue just because, tusikue subjective na hizi vitu. Though najua voting of any kind ni a subjective exercise, but mujaribu sana ni kuwe subjective. Objective. Na ningewasihi tufanye the same. Kama tu kwa mixtape slash EP of the year category, I did my homework. First, ndasema hivi, kwa hii category, tumereview Fadela, iko kwa hii channel unaweza watch, na tumereview Antidote, ya Black Swahili. Don Omar Don, ilitoka 27th October. Na nimesema hapo awali, that's a week to the nominations. Kwangu na disqualify from being kwa conversation ya the entire year. Azania na Wanawe imetoka 31st October. On the same period, less than a week or less than, around a week to the nominations, na disqualify from your conversation as well. Kuna a lot of other projects that as fans tungetaja na tunge nominate kwa hii category. Hatukufanya hivyo na na feel vibaya sana that this is the final list that we have. Now, nilianza na comment ya Don Omar Don. Kama tu kwa mixtape na EP, did my homework, album sikuwa nimesikiza, nikasikiza kuona kama ni worth e-conversation. Acha niseme hivi. Watch out for your review. Sijui. If this is what we have to offer. Watu walifose hip hop kukufa. Prophecy inaweza kuwa accurate. Acha ni breathe. Azania na Wanawe ni mebump. But venye nimesema, tosha hapo for the entire year ama for a couple of months kufitua kwa conversation ya mwaka mzima. Iyo ndo position yangu. My views on Fadela utazipata kwa hiyo review. Truth be told, kama fans wa hip hop, kama tutakuwa objective na honest with ourselves, hakuna album ina match Antidote this year. Hakuna a hip hop album yenye imefikia caliber ya Antidote huu mwaka. I'd give two names though, but nime notice how easy awards ni kama zina focus on alternative people na watu wenye wako kwa mainstream, but nige mention Nyash kwa hii category. Kunaweza kuwa discussions about kama ni hip hop or not. Alafu nige mention Frequency ya Checkmate Mido. Those three albums this year, but kwa hii category hakuna yenye nakaribia Antidote, and I really hope Romina Genetic wachukui staff this year.
best drill artist. Hii imekuwa controversial, imekuwa na a lot of conversations. Ni kama hii ndio imereplace Shrap artist of the year yenye ilikuwa last year. Imekuwa na a lot of conversations around it, kama ni aje imefit kwa hii category. And then naona kuna msanii amesema Emir Sule should have been nominated. I'll go with MCGZ. Funny how Silent Killer 34 didn't make it in this category despite the overflood of votes on him. What criteria did you use? Ndo hayo maswali nilikuwa nasema, unaona hizo votes venye zilihesabiwa, eventually umsa na feel kulikuwa na number of nominations for Silent Killer na hajakuwa nominated, mbona? So kutakuwa na hayo maswali. MCGZ amedrop a project, King in the North, ilitoka November. Na feel you know imemput kwa hii category, though it's a week two. Sijasikiza his music through the entire year, sijui kama ilikuwa drill or not, but nimeona indo the specific project ameipush as a drill project. And if that's the case, a week to the nominations kwangu haifit. Steph the Rapper alitoa an EP earlier this year, sikusikia much of drill, maybe the singles afterwards. Sijasikiza Nati. Hapa naona Suicida can easily take hii category, easily because of his work as part of Ocardinal na pia his single project zimekuwa na hiyo sound na hiyo feel. But really sijui mbona ili kwa category in terms of has it been that impactful kwa the scene this year, and who is determining that impact, you know, to say me this is worth the conversation, na worth a category for this year's Uncut. Best alternative media, sijasikia, sijui Loki, najua Fresh Buzz Friday, najua Adoveli Podcast, and nimekuwa introduced to Unplugged, the series, just a few hours before recording this. Nimeona kuna amazing interviews and amazing content. Hapa I would go with Adoveli Podcast, consistency out, they've put on a lot of material out, and are putting on also a lot of people on mziki mpya. Fresh Buzz Friday, consistency out, ili didimia. And so hapo naona easily Adoveli can take this, pure kuna the numbers behind them. DJ of the year, I'm not big on DJs. So hapa the only DJ najua ni Kev, na kwa hip hop circles nimeona amesifiwa sana kwa kazi yake, nimeona few of his mixes on Facebook. Sijui Mawinch, sijui Ricky Ranks, sijui GI Selects. So hapo I can't say much. Hapo nitangoja tu kuona who the culture will decide ameshinda. Group of the year, sijui GTA, najua Expresso, na najua TNT, na najua Cardinali. Nadhani based on numbers itakuwa competition kati ya Cardinali na TNT. Na also of course based on my perspective who from venye naiona Expresso mostly wako focused on sound more than ati rapping and bars, are focused on sound and experimental kind of production. TNT on the other hand, trap and but na feel wa Cardinali wataichukua easily. Song of the year, Mi Siwezi, Kahush, Wrong ya Nati, Triple XL ya Cardinali, Shash na Lip Gloss ya Mandy. Sijasikiza ngoma ya Mandy, sijasikiza Nati. Mi Siwezi naijua, na najua Triple XL. Again, juu ya numbers, na feel Triple XL inaweza chukua because ni wa Cardinali. Hiyo ni based on my view. Sijui numbers na viewership ya Nati na ya Mandy. Alafu Kahush, Mi Siwezi ilikuwa huge. In terms of numbers, ilikuwa huge sana. So, tukiangalia numbers na maybe impact, juu hiyo ngoma ilimput on the map na conversation, wasi wengi walimfahamu. So, naweza feel kama ni song na impact ya ngoma, Kahush anaweza chukua hiyo category ama nafaa kuchukua hiyo category. Anaweza pewa compare na Triple XL na Cardinali. Story again za numbers na reliability na credibility awards. Denzel Konga muuliza funny how kitu nono isn't in this category. No, na maswali lazima watu watauliza. Video of the year, Extra Pressure wa Cardinali, Fununu Asam Gavi, Growth, HR the Messenger na Lord Arnold,
story ilianza ya Boutros na The Most ya BT, nimeona all videos zinakuwa judged ama tunafaa kuzijudge based on the cinematography, kuangalia how the scenes zimekuwa cut na zina follow each other, how the story is told, kama kuna loopholes hapa na pale, kuangalia hizo basics za videos. The Most ni imetoka actually recently, ni video safi, ni crisp, nothing much beyond that. Na story ilianza na wanaweza chukua hii category easily because I think ili hit the numbers, alafu ilifanya pia watu wenye hawasikizangi Boutros necessarily wamsikize because of how the song ili perform, alafu the relatability of the story in the song, and then pia ukiangalia how the story ina flow na venye imekuwa told, iko sawa, ina flow all through from start to end, iko well told, well developed, well written, na ina capture what the song is about easily sana. Alafu pia wase wengi wana relate na the story ama ni kitu wamesikia before in what have you, so easily it can take this category and I feel it's the best one to take. Growth pia an amazing video done well ya na Cubic or Frames Avenue. Fununu na Extra Pressure fanywa na msee mmoja Chebeni, na pia kwa director of the year. Campaign za kuwa kati ya Story ilianza, Growth na Extra Pressure, but also nilipenda Extra Pressure though ilikuwa na loopholes kadhaa for me. Pia nilipenda Fununu, but sasa nikiangalia all these videos hapa Story ilianza for me takes it and compete kwa kati ya hiyo na Growth na Extra Pressure. Next category, gospel hip hop. Hapa ndio Shahidi Excalibur alisema mnafos atheist avutie gospel hip hop artist, na hiyo point ya Ruby kusema expand and go and know this artist. If someone does not listen to gospel hip hop if someone does not listen to gospel, does not identify what gospel is about, what makes you think wataishia wasake ya gospel hip hop MC ama gospel music wasikize? They don't agree with the idea, they don't believe, si watu wako na a faith ama ni watu irreligious. What makes you think wataenda wasikize gospel hip hop? Haiwaki hivyo. Hata mimi mwenyewe sija follow any of these artists through the year kujua who has put in work, who has done what, who should be nominated and what not. Ndio niseme this is the person. Na kuweka hiyo voting as compulsory na feel ina go against what the awards inafaa kuwa zina achieve na the idea na the agenda ya hizi awards. Though nimeona juu, I know someone who does videos, nimeona kipost kazi yake na Muhanji, nimediscover Lily White recently. Na unaona, that's the thing, if someone ako curious after I'm on the list of nominations, they would go and find out na wasikize. Come to yuko interested, you won't just through voting, you won't force them kwenda kutafuta wasanii. Kama sasa kuna interest atatafuta, kahana atatafuta, so voting haitawa force kufanya hivyo. Nilitafuta kazi ya Lily White, nikamsikiza. I think some time back niliona Stone Jiwe with a few raps on Instagram, but nothing beyond that. Nikasikiza a track or two by Kamlesh. See my cup of tea. So hapa I can't even say anything. Hapa ndacha watu wa vote na wenye wanasikiza the music wa decide. Coastal hip hop artist, another controversial category. Hii ni kama ile ya drill. Yenye sasa nasema watu wanaweka categories kupatia watu awards, ili kwa pia one of those juu na Uncut walisema ati after much deliberation ama walisema we had you mkisema tupeleke hip hop all over the country to represent all over the country mzima na all counties, and so tunaanza na Coast. Kuna the idea that Coast ni a foundational part of Kenyan hip hop without debate. If that is the reasoning behind it, naizelewa. But why Coast specifically at this point in time?
tukiangalia landscape ya Kenyan hip hop from 2019 to 2020, ni nini hiyo specifically yenye Coast imefanya ndio tuamue kuiangazia as a region ama as the first region to start with? Mbona si anywhere else? Because mkianza coastal, inamaanisha kunafaa kuwa na county ingine ama region ingine. Western, Nairobi pia ni region, unaona. Kisumu na Western Nyanza, North Kenya, Eastern, kutafaa kuwa na hizo. Na sijui kama Uncut iko na hiyo bandwidth ya kuifanya all over the years hadi ifike hiyo point where uko na all different regions za hii country kwa your awards. So hii category na feel kama iliongezwa hapo na haikuwa inafaa kuongezwa, but looking at it najua the first three, sijui Real Ace, jasikiza kazi yake, najua Omslow, I think nimesikia a track or two zake this year, Kalamoto, and then Fikra amekuwa active in the past October na maybe September in terms of kuput out work. So easily inaweza na kwa Kalamoto in terms of his consistency through the years, ikweni maybe interviews and freestyles and hizi vitu zote, and still kuangalia project yake ya 2019 venye iliperform, inaweza mcarry forward hadi time, but si feel kuna something specific or something monumental in your Coast as a region ilifanya for Kenyan hip hop to warrant this category. Breakthrough artist. Acha nianze kusema, how do you measure breakthrough? Since nime observe that Uncut I focus on mainstream acts, tuna measure breakthrough aje? Breakthrough into what? Breakthrough into the alternative scene, and if so, how do you measure? Because kila mse ni alternative. Alafu tunangalia nini? Tunangalia your YouTube views, tunangalia mangoma umetoa, tunangalia nini kwa hii category? Because it's hard to measure. And who's the audience that we are looking at? Ndo tuseme umse ame breakthrough na amesikizwa na watu fulani ndio wakwe kwa hizi categories. This is a hard one because ni hard kumeasure kitu kama hii. Sijui, maybe Mookie amekuwa na, I think last year alikuwa na, in terms of kuput out kazi, na maybe last year alikuwa na a better year than this year. Elisha Elai amekuwa kiput in a lot of tracks out, remixes and his individual projects. Tulia ndio jina yake imefika hapa, Japesa, What Baba. Hii sijui, hii pia ni ile category nitaacha watu wa decide. Best female artist. Kuna question mark kwa Mandy, sijui kama ni picha ilikosekana. Saru, Groovy Joe, Steph the Rapper, Diana Code, Silverstone Bars. Niliona kulikuwa hiyo discussion whether Saru anafaa kuwa kwa hii category, looking at the fact that ana major kwa Gengeton. Mandy pia ameenda hiyo side ya Gengeton sana na that kind of sound. Groovy Joe has done her thing, but siko sure kama it's through the entire year. Same na Steph, siko sure kama ni the entire 12-11 months. Diana Codes alicause ripples, akakuwa kwa conversations, and then Silverstone Bars as well, since the Kali Cartel cipher, her name ilipop, watu wanaweza kumsikiza, namba zake zikaanza kupanda. Different list from last year's, though Groovy Joe alikuwa, Monski ndo hayuko na kina Valerie. It's a different list. And so, my favorite koi list ni Steph. I enjoy Steph's content more than all the other artists. But na feel maybe in terms of numbers, Silverstone could do it or Diana Codes. Apo pia nitaacha tu kuona venye itaenda na nione what the people will choose to say. But ningependa kuchallenge pia female artists in terms of the songs and the projects. Ningependa kuona more in terms of the writing. More in terms of the writing and in terms of the rapping sana. Best male artist, another huge category, na nisema tukianza. Ukiangalia the female wako 6, hapa hivi wako 4. Sijui kama ni numbers zilifika hivyo ama ni nini. Ningependa sana ku understand, but kuna Boutros, Asam, Brida na Scar. Boutros na Scar walikuwa kwa last year ndo hawa hapa tena. Hii ni crazy sana. Hawa si wote wako na their own fan bases na
someone who's aware the fact is Domani Munga. Wote wako na fan bases zao, wote wako na their fans who listen to their stuff and who love them. Then I feel in one of the competitive categories, sana, sana, sana. Wote pia wamekuwa wakiekelea kazi, a lot of work, a lot of projects. Asa wamedrop an album that might sway people. Ska wakadinalo wamedrop album that might sway people. Brida jina yake imekuwa kipana, imekuwa akienda into Gengeton na making his name for themselves, for himself there. So ni mtu akiamua areli watu wake wanaweza mpigia. Butros pia kona jeshi yake inaweza mvutia. So this is a highly contested category, but individually niko drawn more to Ska as an MC than the rest. Anaweza chukua, but si ati ni easy, kwasababu wengine pia kona numbers zao. So itakuwa a highly contested one, and ngoja kuona nata chukua hiyo category huu mwaka. Yeah, Uncut Hennessy Hip Hop Awards. Hiyo ni my analysis of these awards na my predictions. Niambie who you think atashinda kwa those different categories. Niachie comments zako in relation to anything about these awards. What you think, what you feel, what you're looking forward to, na anything. Tukutane hapa after washindi wamevishwa taji, na to have a different kind of conversation. Sana kwa sana, kumbuka kusubscribe na kulike video kama unapenda hii content. Asante sana kwa kuwatch.